Omo tunataka tufungwe na wewe. Ah, let this go fast. Unajua staki kuku live behind. Let this go fast. Ah, mimi basi si dem, wacha ikae. Ah. Ah, it's a beer season. Ah. Eh, ni kana experience hizi vitu. Ah, nikabia. Mesa pa tuende hapo. 16. Ingine lingapi? 16%. Ah, mimi nilikuwa nadhani mnaleta vitu serious. Hiyo je kwa na nasikia ngespanga na wake suruali sana. Based on experience ama. I mean nimesikia Atlas. Pia mimi nimesikia na nimesoma. Nani niko tu saa. Shinda ni toka stage OJ. Unajua stage OJ. Hii ni makali tu iko na mali. These are makali. These are just strong stuff. Ah, zimespike hiyo si ati ni bia gani inakuwa na 16%. Spike aje. 16% si imekuwa imespike hiyo. Spaka kasi. Umewachia movie ya Spika kasi. Mwere mecheki, Spita kasi. Spita kasi. Yeah. Tuwaze na uti. Kai, hiyo ni makali. Waba. Definitely strong. Nibia tunatesta ama tunatesta hapa matawaza usi. Nite hiko na makali. Kegwe. Kama ni uchungu ya Belgium kutolewa World Cup. Bombo klati. Kuna pombe ingine ama tumalize hizi ziko hapa. Ongezea? Aa. Okay. Mama angu anaweza na hivi. We. Kani sugar cane juice. Ni kibia lakini kiko. Ni kama kiko. Koko kama nini. Hai kitu haiko poa. Hii adiwezi shikisha nayo. Akina hiyo makaliness. Kwani me spoil? Nabangalia birth date. Lakini si strong kao OJ. OJ. OJ gonna punch. Oh yeah. Best served cold. Oh metuletea warm. Ndiyo mara ina taste hivyo. Kwa baridi basi iko sawa. Kwa sawa, ni venya tu ni warm. Nunua fridge, gas cooker. Personally, naweza chukua OJ, number one, kwa zikona hiyo punch. That's the punch of like, unasikia tu Buddha, umegongo. Atla siko chonjo kidogo. Hey, lakini hiyo OJ rudi tu uko kwenye lizaliwa. Atla siko fiti. Hey, hiyo OJ ni mpya, imesikia difference, so nimezoe Atlas. Atlas.